sana kupire serikali yoriyo kuloku para Lurambi. Shingalo kwa chako kwa na campaign ne kubira nyasana kwesia ukosia wabira ukuitulira mala ano kuitulire sirenda wa MCA gobo waziri penina na alimu wudu mkasi wa Butsotso unu ti unanumu la miyefu ni manumu la mwane tifuwa kuti yanga halala kukotange kasa halala nenda administrators gobo when it comes to Lurambi ukaba akune de malaria FPCG ako huku MCA wako huku hapana tunafanyia pamoja na ofisi yetu ya chama chetu cha ODM ambacho kimetupa ticket tukafika mahali tulipo tumeshikana kiofisi tunafanya pamoja kazi jambo ambalo mimi nikushukuru kusema ikiwa ndio mwanzo wa mwaka umetuletea zawadi kubwa sana ya mwaka mpya. Unajua wananchi sometimes kuba aku 50 imia mnalokalira ho. Lakini maendeleo makongo akayomba handouts. Nikahure rungwa kana. Ukiona gavana amekuja mimi nimewacha kazi nimekuja sijasema eti hao ni kaunti wafanye mambo yao. Eti mimi niko huko nifanye yangu hapana kwa sababu wale wananchi tunatumikia ni wale kutupigia kura bila kuwa na mkawanyiko. Kwa hivyo natembea na gavana wetu tuhakikishe tunawapatia maendeleo. Sitaki kwenda sana but governor is good you know that nina compliment your road projects. Sisi katika upande huu mwingine tuko na pesa kidogo under kera. Na kupitia kwa kera ndio nime maintain sana barabara ya kutoka Muyu ukwe kuje Murumba ikiingia hapa. Hii barabara ambayo ni ya Maondo inakuja paka hapa tulifanya under kera hata totodi alinifanyia tulikuwa na ukosefu wa pesa akajitolea mhanga akatutengenezea kutoka hapa Muyu ukwe kwa Jennifer Ligono kienda paka juu kule Lwesero haiko inapitika. Ndio nimefungua hiyo barabara. Barabara ya kutoka Ebuchira tukaboja all the way to Shiyunzu. Tena utoka hapa Jinja kona Shiyunzu tuwe Mabanga tuwe Kisiru. I maintain those roads. So kuna mambo mengi ambayo pia I do to complement what you are doing. Hii barabara ambayo iko hapa kubwa nimetafuta paka kwa president. Gira anoi. Ya kuwa manoi. President wanu la pia. Shepilipili. Wamba wala mwaka la kaimbe. Bema langa muna la gama na natira yo. Mwaka wale gama na utira yuti geta. Mwesu kani ko. Akasata wako taka nende vini. Koka no wama na kusa. Andoka luka inyuma. Andu hivu unda kuwa. Nefuta itala kabla kumba yo kali yata. Kali yaka kabla kumba yo. Kwa mkapare mkaba na. Mpaka ave unyekana na anyekayo homo kira ni governor ampesa kaya harera hano chikarudu wanga ta karudu mtulesha na bwana kalia na kasoko nyola kuma pesa kena kona hawa na kasine na mungatano na mkabiko mkote ni kwa hula hula homo nwajeli soko kaba na wifu mchechera na kuyeshili kanga ta. Kukabe maendele? Maendeleo! Kaba na karibu. Asante. Aya, makofi kwa mshinua Khamala.